رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد شغلي هي إميتوا شغلي يا دعاء نعم شواك إن شاء الله ساعة سابعة ومعنا صلاة الظهر إمي حضوري و نواتوا تكفو مبوانا تكفو واليو جيتوريا ربي واو nafsi zao mali zao kwa ajili ya kusomesha na wanapenda zaidi kuitwa waalimu hawa kwa sababu hata mtume ndivyo alivyosema buithu muallima mtume kuja kufundisha Said Ahmad yawezekana mnamjua sana lakini umri wake wote tokea utoto wake hajapata hapo kufanya kazi yoyote zaidi ya kusomesha hakadhalika Said Muhsin toka amechipukia katika umri amekuwa ni msomeshaji na mpaka hii leo kazi ni hiyo hiyo ya kusomesha na tufahamu ile hadithi ya sina ukiwa na pesa au mali ukitumia inakuisha lakini ilmu kinyume chake kadiri utakavyoitumia ilmu basi ndivyo ilmu inavyokuwa na inapanda na haya ndio tunayoshuhudia kwa hiyo tufahamu tumefikiwa na mabwana wakubwa waliojitolea umri wao katika kazi ya dawa ya kusomesha na kuwepeleka Uislamu na dini yetu mbele. Upande wa pili miongoni mwa wanafunzi wao wamejitokeza kuwa ni wasemaji wazuri kabisa alhamdulillah. Sio ni ajabu nikimwambia ndugu yangu hapa mpenzi wangu Amir Lulu. Hebu simama kidogo. Huyu Amir Lulu sijui labda sina hakika lakini naweza kusimia zaidi ya 70% ya vijiji vya Tanzania bwana huyu ametembea kwa ajili ya dawa. Na kwa kusema hivi kwa sababu karibu kaja siku zote yuko katika mstari ulionyoka madai wetu wengi si vizuri kusema lakini wanapopata nafasi sijui ni ile raha ya kukamata maiki au kukaa mbele za watu au